Karibuni Tanzania Tech. Leo naenda kuonyesha njia mpya na rahisi kabisa ambayo unaweza kuitumia wewe kutengeneza pesa kupitia simu yako ya mkononi guys. Njia hii ni rahisi sana guys na haitumii muda mrefu, hivyo unaweza kutengeneza pesa kwa haraka na kwa urahisi kabisa. Basi bila kupoteza muda, twende tukaangalia njia hii. Kwa kwanza basi guys, kama unavyoweza kuona hapa hii website inaweza kusaidia kutengeneza pesa mtandaoni kwa urahisi kabisa, na yote unaweza kuyafanya kupitia simu yako ya mkononi guys, na unaweza kupata hizi pesa kupitia akaunti yako ya benki, au kama unayo akaunti ya Pioneer na akaunti zingine ambazo zinapokea pesa mtandaoni, unaweza kuitumia hiyo njia na utapokea pesa zako kwa urahisi kabisa. Kingine kizuri kuhusiana na njia hii guys, njia hii ni fupi na ni rahisi, na una haja ya kuweza kununua kitu chochote mtandaoni, bali unafuata tu step hizi chache ambazo nitakuonyesha, na moja kwa moja utaendelea kukaa na ukisubiria pesa zako ziendelee kujaa moja kwa moja kupitia website hii. So unachotakiwa kufanya guys ni kuhakikisha unafuata step zote ambazo nitaenda kukuonyesha, na moja kwa moja utakuwa uko kwenye hatua za kwanza kabisa za kuweza kutengeneza pesa mtandaoni, na moja kwa moja na kuhakikishia kwa asilimia 100 utaweza kutengeneza pesa mtandaoni na utaweza kuiona moja kwa moja kwenye akaunti yako. So unachotakiwa kwanza kufanya guys ni kubofya hiyo link iko hapo chini kwenye description. Baada ya kubofya hiyo link guys, utapelekwa moja kwa moja kwenye website, ambayo hii website itaonekana hivi, na moja kwa moja utatakiwa kufuata step hizi ninazokuonyesha. So unachotakiwa kufanya guys, baada ya kuingia kwenye kubofya hiyo link hapo kwenye description, utapelekwa kwenye ukurasa huu guys, na unachotakiwa kufanya sasa ni kuclick sehemu ya register for free. Basi moja kwa moja baada ya kuletwa kwenye ukurasa huu, unachotakiwa kufanya guys ni kuklik hii sehemu iliyoandikwa click here to register for free. Utaklik hapa moja kwa moja guys, na utapelekwa kwenye ukurasa ambapo sasa unatakiwa kuandika jina lako kamili. Utaandika jina lako la kwanza na la pili, utaandika email yako kwa mara ya kwanza, kisha kwenye chumba cha pili pia utarudia email yako kwa mara ya pili. Utachagua username, kisha utachagua password, utairudia mara ya kwanza na mara ya pili, na kisha kwenye hichi kitufe cha anti spam utatakiwa kuklik hichi kitufe kilichokuwa hapa pembeni, moja kwa moja ukisubiria iweke tiki. Kama haitoweka tiki guys, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unachagua zile picha ambazo zinafanana, ambazo utakuwa umeambiwa uzichague kwenye chumba hicho. So moja kwa moja baada ya kufanya hatua hizo, utaklik sehemu ya next, na moja kwa moja utaanza kutumiwa email, ambayo hii email ndio itakuwa na link ambayo itakusaidia wewe kuweza kuconfirm account yako, na moja kwa moja utakuwa uko tayari kuweza kutengeneza pesa mtandaoni guys. Link inayofanana na hiyo guys, ambayo mimi tayari nimeshaitumia, ni linki kama hii hapa guys. Unachotakiwa kufanya ni kuklik hii sehemu iliyoandikwa click here to activate your account, na moja kwa moja utatakiwa kulogin kwa zile password pamoja na username ambayo ulikuwa umeshaichagua, na moja kwa moja utakuwa uko kwenye hatua za mwisho kabisa za kuweza kutengeneza pesa kupitia njia hii guys. So mimi kwa sababu tayari nilikuwa nimeshatengeneza account, moja kwa moja twende nika login kwenye account yangu, kisha moja kwa moja nikuonyeshe ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya ili kusudi kuweza kutengeneza pesa mtandaoni guys kwa kutumia njia hii. So baada ya kuingia kwenye account yako guys, hivi ndivyo itakavyoonekana kupitia simu yako ya mkononi ya Android. Unachotakiwa kufanya ni kuklik hii sehemu iliyoandikwa affiliates. Utaklik hapo guys, na moja kwa moja utaona haya maelezo. Haya maelezo yanakueleza kwamba utapata $0.20 kwa mtu yoyote yule ambaye atajoin kwa kupitia link yako, na hii haijalishi guys kwamba wewe unafanya kitu gani, haijalishi guys kwamba huyu mtu amenunua kitu chochote, bali moja kwa moja utaweza kupata $0.20 moja kwa moja pale yule mtu atakapo join kwa kutumia link yako. So unachotakiwa kufanya ili kusudi kuweza kupata link yako, utaklik hii sehemu iliyoandikwa affiliate program. Baada ya hapo guys, moja kwa moja utatakiwa sasa kutengeneza link yako ili kusudi kuweza kuanza kutengeneza pesa kwa urahisi kabisa. So unachotakiwa guys kufanya ni kuscroll moja kwa moja mpaka mwisho wa page hii. Utaona hichi chumba kimeandikwa enter your Clickbank username here. Unachotakiwa kufanya ni kuandika username yoyote ile unayohitaji. Unaweza kuandika labda kitu chochote kile. Mimi labda niandike tu labda Mary, na moja kwa moja ni click register. Moja kwa moja utaweza kuona guys kuna linki mbili zilizoko hapa. Utaweza kuona kuna linki ya kwanza ambayo umeambiwa download, hii achana nayo, bali moja kwa moja ka copy hii linki ambayo ni ya chini yake, na moja kwa moja nenda ka paste au convince watu kuweza kujoin kwa kutumia njia hii.
moja kwa moja utaweza kupata kipato kwa urahisi kabisa pale mtu atakapo join kwa kutumia njia hii guys. Njia hii ni rahisi sana guys, na unaweza kutengeneza dola 0.20, ambayo hii dola 0.20 tukijaribu kufanya mahesabu ya haraka hapa guys, utaweza kuona labda dola 0.20 tukizidisha mara 10 utaweza kupata dola 2. So kila watu 10 ambao watakuwa wana join kwa kutumia linki yako utaweza kutengeneza dola 2 guys. So tukiassume labda wewe umepata watu 1000 guys, utaweza kutengeneza dola 200, ambayo hii tukizidisha mara 2250 ambayo ndo dola, utaweza kuwa umetengeneza 400,000 guys, ambayo hii ni kwa kufanya kitu ambacho ni cha bure kabisa guys, na utaweza kupata mtaji wa kuanzisha kitu kingine guys ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuendelea kutengeneza pesa mtandaoni guys. Njia hii ni rahisi sana guys, na haihitaji wewe kununua kitu cha aina yoyote. Unachotakiwa kufanya guys ni kuhakikisha unatumia hii opportunity kuweza kutengeneza pesa mtandaoni kwa urahisi kabisa guys. So ili kusudi kuweza kuona pesa zako guys, jinsi ambazo zitakuwa zimeingia kwenye account yako, unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye dashboard ya account yako. Utaklik sehemu hii ya dashboard na moja kwa moja utapelekwa kwenye hii dashboard ambayo itakusaidia wewe kutengeneza pesa mtandaoni guys. So unachotakiwa kufanya ni kuklik sehemu hii ya affiliate na moja kwa moja utaenda kwenye hii sehemu ambayo itakusaidia wewe kuweza kuona ni kiasi gani cha watu ambao tayari umeshawaalika na ni kiasi gani ambacho cha pesa ambacho unaweza kukipata guys. So utashuka paka chini guys kwenye huu kurasa wa affiliate, utashuka paka chini kwenye hii sehemu iliyoandikwa access static page. Kama unaweza kuona hii static page hapa imekolezwa, hii ni link. So utaklik hapa na moja kwa moja utapelekwa kwenye ukurasa ambao utaweza kuonyesha idadi ya watu ambao umeweza kualika na kiasi cha pesa ambacho utakuwa umeweza kukipata guys. Pia moja kwa moja hapa kwenye ukurasa huu pia utachagua ni kiasi njia gani ambayo unataka kuitumia kuweza kulipwa. Unaweza kuchagua hapa njia za PayPal, Skrill, unaweza kuchagua njia za Pioneer, na unaweza pia kuchagua njia ambayo itakusaidia wewe kuwekewa pesa yako moja kwa moja kupitia akaunti yako ya benki. That's it guys, hiyo ndo njia rahisi ambayo unaweza kuitumia kutengeneza pesa kupitia simu yako ya mkononi ya Android. Kama kuna sehemu yote ile umekwama, unaweza kuuliza kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Like, subscribe na comment. Kama una swali lolote lile usiache kutuuliza kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti ya Tanzania Tech. Bye.